Kinyume na magereza makubwa makubwa yaliyo na wafungwa wengi kama vile yale ya Kamiti, Naivasha na Langata, gereza hili la Nairobi West ni gereza dogo sana kwani lina wafungwa wasiozidi 500 tu. Hata hivyo, udogo wake si kizingiti kwani ubabe wa jela hili katika ulingo wa kilimo umedhihirika kutokana na mbinu mpya na za kiasili zinazotumika katika kujitosheleza kichakula. Ile style tuko nayo ya rehabilitation, huwa tuna rehabilitate wafugo hapa wakifanya kazi kama ya ufudi, kazi kama ya ukulima, masomo na kufanya kazi kwa institutions za serikali zile ziko karibu. Kawaida wa Masai wakamuangi ni wanawake, hiyo ni kazi ya wanawake. Sasa mimi nimejifunza kukamua ng'ombe, nimejifunza kulima, nimejifunza mambo ya samaki hapa. Nimejifunza vitu mingi sana hapa kwa farm. Si ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, samaki na sungura tu. Kilimo cha mboga aina sukuma wiki ni nguzo kuu katika kilimo cha jela hili. Zaidi ya kilo 150 za mboga hizo huvunwa hapa kila siku. Ni mboga hizi ndizo huliwa na wafungwa na wafanyikazi hapa na wale wa magereza ya Langata na lile la viwandani. Kwa siku moja huwa tunatumia karibu kilo 50. Karibu kilo 50. Jela ya huko viwandani, jela dogo ya viwandani, huwa tunapatia sukuma kilo 50. Na wananchi hao wengine tunawahusia sukuma kama kilo kuanzia 20 na 100 kulingana na vile wateja watakuja kununua. Mahindi haya yamepandwa pasi kutumia jembe. Ni aina mpya ya ukulima ambao unazingatia imani kuwa Mungu hakutumia jembe kukuza mimea. What you do, just go to a virgin land, just dig a small planting hole. You can put fertilizer, you sow your seed, then the rest of the garden you cover using mulch, famously known as the God's blanket. Nyazi hutandazwa shambani kisha mbegu hupandwa. Nyasi hiyo huoza na kurutubisha udongo ulimopandwa mbegu. Ukulima wa aina hii huwa bora sana kwa ukulima wadogo wadogo na ni wa gharama ya chini. Sienda kukaa idle au kukaa kufuatana na vijana. Ndaenda kuendeleza mambo zingine kama ya samaki, kama hii ya sungura. Naona mambo ya kulima. Si uone wembamba wa reli kwani gari moshi upita juu. Alex Kiarie, QTV.